Fahamu kuhusu taasisi ya afya na sayansi shirikishi Bukumbi, BIHAS. Ni chuo cha afya na sayansi shirikishi kinachomilikiwa na Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Mwanza. Chuo hiki kinapatikana katika eneo la Bukumbi, wilaya ya Misungwi, mkoani Mwanza. Kilianzishwa kwa madhumuni ya kuelimisha watu watakaosaidia jamii kiafya. Maana lengo la kanisa ni kusaidia watu kiroho na kimwili, kama anavyoeleza Padre Robert Ibengwe, paroko wa parokia ya Bukumbi. Kanisa kama taasisi iliyoanzishwa na Yesu Kristo mwenyewe, tukitimiza wajibu wa Yesu Kristo mwenyewe aliyetuambia, nendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi, kwanza mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, linajikita katika mission hiyo ya Yesu Kristo mwenyewe, kuwahudumia watu kiroho lakini pia kimwili na kiakili. Kwa hiyo kanisa linashughulisha na afya ya mtu mzima, tukianza na akili yake, roho yake, lakini pia na afya yake. Ndio maana kanisa linaanzisha taasisi pamoja na kujenga kanisa, lakini pia lina pembeni yake tu, utaona kuna shule ya msingi pembeni yake, kuna hospitali, na ndio maana hata ya kuanzisha vyuo vyetu vya afya, ili basi kanisa liweze kutimiza mwito huo wa Yesu Kristo wa kumhudumia mtu mzima kimwili, kiakili na kiroho pia. Chuo hiki ni matunda ya masista wa misionari wa Afrika walioona umuhimu wa kuanzisha taasisi hii miaka ya 1964 kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa kike, kadhalika kuisaidia hospitali ya Bukumbi iliyokuwa na uhitaji mkubwa wa wafanyakazi kwa wakati huo, kama anavyoeleza Lydia Chua ambaye ni mkuu wa chuo. Chuo kilianzishwa mwaka 1964 na masista wa misionari wa Afrika kwa ajili ya kusaidia watoto wa kike, lakini pia kwa ajili ya kuisaidia hospitali ya Bukumbi, kwa sababu hospitali ilianza kabla ya chuo, lakini kaonekana kuna uhitaji wa wafanyakazi. Kwa hiyo ndio lengo kubwa la kuanzisha chuo hiki. Tangu kuanzishwa chuo hiki, kimekuwa kikitoa kozi za uuguzi na ukunga, afisa utabibu kwa ngazi ya cheti, mpaka kufikia mwaka 2018 ambapo kimeanza kutoa kozi hizo kwa ngazi ya diploma. Na mwaka 2019 kimefanikiwa kuongeza kozi nyingine ya ustawi wa jamii inayotolewa kwa ngazi ya diploma mpaka hivi sasa, hivyo kufanya chuo hiki kuwa na kozi tatu zinazotolewa kwa ngazi ya diploma, ambazo ni uuguzi na ukunga, afisa utabibu na ustawi wa jamii. Tofauti na taasisi zingine na vyuo vingine kama hivi, upekee wa chuo cha Bukumbi ni mazingira bora ya kujifunzia, kufundisha na kusimamia maadili, maabara nzuri, maktaba safi, chumba cha kompyuta, mabweni ya kutosha na chakula safi, bila kusahau walimu waliobobea katika ufundishaji, na zaidi uwepo wa hospitali ya Bukumbi wanayotumia kujifunzia kwa vitendo utoaji wa huduma hizo. Hebu msikilize mwanafunzi Kasara Amos. Mimi nimekuja hapa, nimetokea mbali huko mkoa wa kaskazini kabisa Moshi. Hiki chuo nilisikia historia yake, kwamba kina chuo kina historia nzuri ya ufaulu, kufaulisha watu vizuri, kufundisha vizuri. Kwa hiyo nilipata access, nikauliza pia na ndugu zangu wanaopa mambo. Sisi tunashukuru kwa sababu hiki chuo kipo karibu na hospitali, tena karibu kabisa, yani hauwezi wala kuchoka hata kutoka jasho kutembea kufika sehemu ya hospitali ilipo kwa ajili ya kufanya mazoezi kwa vitendo. Na inakuwa ni vizuri, inawaongezea wanafunzi zaidi uelevu, lakini pia uelewa zaidi wa kufanya kile kitu ambacho kinatakiwa kwenye masomo yao na kile wanachofundishwa. Kwa sababu mtu anapotoka tu hapa akifundishwa hata darasani, ni chapu kidogo anakimbia kufika hapo hospitali kwa ajili ya kufanya hicho kitendo ambacho yeye amefundishwa practical yenyewe. Kwa hiyo
ni moja kati ya vitu ambavyo kinafanya hii chuo kuwa cha kipekee kabisa, sababu hospitali ipo karibu na mazoezi tunayafanya. Tena tangu awali tunapoingia tu mwaka wa kwanza, vile vitendo tunaanza kuvifanya, practice zinaanza mapema kabisa mpaka tunamaliza. Ina maana mtu anakuwa tayari ameshaelewa, yani anatoka ameiva vizuri. Kwa upande wangu, kwanza nilikuwa nasikia sifa zake kwamba wanafundisha vizuri, wanafawisha vizuri, ndio maana nikaona nije kusomea hapa. Na nilipofika nikaona ni kweli watu tunasoma wanafaulu vizuri. Na kwa upande wa takwimu ukipitia, hata mwaka jana watu wamefaulu ya kwa upande wa results, kwa kweli ziko vizuri kama ambavyo umeona sifa ambazo zimetajwa hivyo. Chuo kizuri, watu tunasoma, yani ningependa tu niwakaribishe. Uhakika wa kufaulu upo kwa upande wa kozi zote ambazo zipo kwenye chuo chetu. Ndio maana hata sisi tunashirikiana kuwatafuta watu mbalimbali, na kumekuwa na ongezeko la watu. Yaani ukilinganisha mwaka wetu, mwaka wa tatu, wa kwanza, watu wanaongezeka. Kwa hiyo niwakaribishe tu kusoma huko. Kutokana na elimu bora wanayopata wanafunzi wa taasisi ya afya na sayansi shirikishi Bukumbi, wamekuwa sehemu ya msaada inapotokea wagonjwa wengi kupita idadi ya watumishi katika hospitali ya Bukumbi, kama anavyoeleza mkuu wa hospitali ya Bukumbi Daktari John Shemwena, anayeshangazwa na uelewa wa hali ya juu kwa wanafunzi hawa katika huduma za kitabibu. Kwa kweli tuna ushirikiano mzuri na tuna wanafunzi wazuri ambao wanapita chuoni, lakini vile vile wanapita na hospitali kama sehemu ya kujifunzia, na wanapata kwanza elimu yao ya nadharia wakiwa chuoni, lakini baadaye wanakuja hospitali kwa ajili ya kupata elimu ya vitendo. Ni wepesi wa kuelewa, jambo ambalo linatufanya wakati mwingine tunaamini kwamba utaratibu wetu wa kupokea wanafunzi, utaratibu wetu wa kuchagua wanafunzi ni utaratibu mzuri, kwa sababu mara nyingi tunajikuta tunapata wanafunzi wenye uelewa mkubwa. Pamoja na kwamba mazingira ya kujifunzia ni mazuri, yana mchango mkubwa kwenye kuwafanya wanafunzi hawa wanaelewa vizuri, lakini vile vile hata uwezo wao binafsi ni mzuri. Tunapokuwa tunawaelekeza, tunapokuwa tunawafundisha, kwa kweli wanaelewa kirahisi, na ndio maana hata sisi inatupa ujasiri wakati fulani fulani ukiwa una wateja wengi, unaweza ukamuelekeza jambo, kamaachia aendelee kumpa huduma mgonjwa, wakati huo huo akiwa na uangalizi wa karibu sana. Ikiwa umehitimu kidato cha 4 au kidato cha 6, au pengine umesoma kozi hizi kwa ngazi ya cheti na ungependa kuongeza ukawa na diploma, hebu msikilize vizuri Lydia Chua ambaye ni mkuu wa taasisi hii, anavyoeleza vigezo vinavyostahili kwa mtu kujiunga na chuo hiki. Wanafunzi waliomaliza kidato cha 4 wanakaribishwa kujiunga na chuo chetu kwa mwaka wa masomo mwaka 2024-2025 kwa kozi ya uguzi na ukunga, kozi ya utabibu au clinical medicine, na kozi ya ustawi wa jamii. Sifa za mwanafunzi kujiunga kozi ya ustawi wa jamii ni mwanafunzi aliyemaliza kidato cha 4 au kidato cha 6 na akafaulu masomo angalau 4, hata kama Kiswahili, English, Physics, History, anaweza kujiunga na kozi ya ustawi wa jamii. Masomo yoyote 4 isipokuwa somo la dini, mwanafunzi anaruhusiwa kujiunga. Kwa kozi ya clinical medicine au utabibu, awe amefaulu masomo 4 ikiwepo kemia, biolojia na fizikia. Masomo ya uguzi na ukunga pia anaruhusiwa kujiunga kama amefaulu masomo ya biolojia, kemia na fizikia. Kuanzia alama D na kuendelea, wote wanaruhusiwa kujiunga kwa kozi ya diploma. Tunawakaribisha sana wanafunzi wote waliohitimu kidato cha 4 na kidato cha 6 kwa kujiunga na masomo katika chuo chetu kwa mwaka wa masomo mwaka 2024-2025. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Malazi ni bure kabisa, chakula kinapatikana chuoni kwa bei nafuu, na mwanafunzi anaruhusiwa kulipa kidogo kidogo kadiri ya uwezo wa mzazi. Kwani wakaribishe wazazi wawalete watoto wao kujiunga na chuo chetu.
Lakini pia kwa wale wauguzi waliomaliza masomo ya uuguzi kwa ngazi ya cheti, wanakaribishwa kusoma masomo ya diploma kwa kozi ya mwaka mmoja. Pia clinical medicine waliosoma certificate wanaruhusiwa kujiunga kwa kozi ya diploma kwa mwaka mmoja. Wanafunzi waliosoma kozi ya uhudumu wa afya ngazi ya jamii wanaruhusiwa kujiunga na kozi ya ustawi wa jamii kwa ngazi ya diploma, hao watasoma kwa miaka miwili. Kwa hiyo nawakaribisha sana kujiunga na chuo chetu, wapate elimu na ujuzi ulio bora, wakafanye kazi katika jamii na kuhudumia jamii ya Tanzania. Karibuni sana Bukunda. Chuo hiki kinapokea wanafunzi wa jinsia na dini zote. Kwa mawasiliano piga simu nambari 0764242388 au nambari 0787616053 au kwa namba 0755086142. Pia unaweza kutumia tovuti www.bihas.ac.tz au kwa barua pepe info@bihas.ac.tz. Makala hii imeandaliwa na Idara ya Habari na Mawasiliano Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Mwanza na kusimuliwa nami Alfred Mbonye. Hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Jimbo Kuu la Mwanza ili kupata habari mpya zinazolihusu Kanisa la Mwanza. Mpaka wakati mwingine, tumsifu Yesu Kristo.